It's a country living under the watchful eyes of its great leaders. Hundreds of portraits of them. In Embu, for instance, the governor is taking a stand to stamp his authority, a rather tall stand that details some of what he considers his achievements since taking office. And one is never enough. Tenders kindogo ama contracts kindogo za 1500, 1300, 1700 zimewekewa ile publicity bond ni lazima kila contractor aweke mwanzo na mwisho wa barabara. Na hizi publicity bond ukienda kwa ile tender document zimewekewa 100,000. Riwa na remane ginaganga ba tuambia wikira ibao mambia wikora ni tu wikira ingimaga na mata. From pictures in foodstuffs to billboards, they are the face of the counties and of every little project. For mathematics, and this one is for English. Including this 1.7 million shillings face job on the Siaya County mock exam papers. Kwani hizo mapisa ndio itamsagua? Si tunakasirika sana na hiyo tapia ya mangavana wamezukua. Ni kama wako nchi zingine. Sio ni kwa nini unakasirika tu kwa sababu ngavana ameweka picha yake kwa karatasi hata wewe uweke yako. Quite a number of people have learned to revere and fear the faces looming over them from a young age, taught to praise them soon as they were able to talk, believing that the faces were watching them. The incisive stares were intimidating. But while these many portraits everywhere don't really command the same reverence anymore, some see it as portraits of men who demand to be remembered. Kwa maana kama ni kwa kona unakuta mbao imewekwa na ni mbao kubwa. Unaona hata driver aoni huko mbele. Unakuta hata mapikipiki inagongana. Kwa maana driver wa gari aoni vizuri. Kwa sababu ile mbao imetengenezwa mbao kubwa na inawekwa pisa ya mwanaume mzima. Billboards kubwa kubwa sana kwanza. Picture watu najua nani nafanya kazi. Hata Mungu najua nani nafanya kazi. Hakuna haja naweka picture mkubwa na signboard huu. Andika tu project dogo. Andika tu hii project is done by this. Kazi kusha. Hakuna take a story kubwa sana huko. Because it costs money. And money is wasted unnecessary. And we should put on other uses. Sheila Sendeo, NTV.